Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tulia kuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Zanzibar Maisha Bora Foundation yapeperusha bendera ya Mwani ili kutekeleza malengo ya maendeleo endelevu SDGs ya Umoja wa Mataifa kwa kutambua kuwa Mwani ni mbolea, Mwani ni chakula cha wanyama, Mwani ni kipodozi ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo Mwani umeweza kujulikana. Na katika jifunze Kiswahili hii leo tunabisha hodi chuo kikuu cha Nairobi nchini Kenya kupata ufafanuzi wa methali mapenzi ni kikohozi hayawezi kufichika. Ambatana nami hadi mwisho. Leo ni Alhamisi ya tarehe 10 ya mwezi Oktoba mwaka 2024, siku ya kimataifa ya afya ya akili, na mwenyeji wako ni mimi Flora Nducha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina ikisalia hapa hapa New York Marekani kumulika harakati za kukwamua kiuchumi na kijamii wanawake huko Zanzibar, Tanzania. Lakini kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Cecily Kariuki. Naanzia nchini Lebanon, ambako huko ujumbe wa jeshi la Umoja Mataifa la mpito nchini humo, UNIFIL, unasema mapigano kati ya jeshi la Israeli, IDF, na wanamgambo wa Hezbollah kusini mwa Lebanon yamekuwa na madhara kwa ujumbe huu, kwani makao yake makuu huko Nakura na maeneo ya karibu yameshambuliwa mara kwa mara tangu kuanza kwa mapigano kati ya pande hizo mbili. Kutokana na mashambulizi haya asubuhi ya leo Oktoba 10, walinda amani wawili wa UNIFIL wamejeruhiwa baada ya kombora lililorushwa moja kwa moja na kifaru cha IDF kuelekea mnara wa angalizi wa makao hayo makuu ya UNIFIL kusababisha waporomoke na hadi sasa wako hospitali. Leo ni siku ya afya ya akili duniani, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake amesisitiza udharura wa kupatia kipaumbele afya ya akili pahala pa kazi. Amesema hiyo ni muhimu kwani kwa sasa mtu mmoja kati ya watu wanane duniani anaishi na tatizo la afya ya akili, na hivyo kuwa madhara kwa jamii kila pahali, huku kujua kukisalia kuwa sababu kuu ya vifo miongoni mwa vijana. Na ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF inasema zaidi ya wasichana na wanawake milioni 370 walioko hai leo walikumbwa na ukatili wa kingono wakati wa utoto wao, yani kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Makadirio haya UNICEF yamechapishwa kuelekea siku ya mtoto wa kike duniani Oktoba 11, ikionyesha kiwango cha ukatili duniani kote, hususan kwa wasichana barubaru, hali inayokuwa na madhara katika maisha yao yote. Mwisho wa muhtasari wa habari. Asante sana Cecily Kariuki kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi ni wasaa kujifunza lugha ya Kiswahili, na leo mtaalamu wetu ni Dr. Josephat Gitonga atafafanua maana ya methali mapenzi ni kikohozi hayawezi kufichika. Usibanduke tafadhali. Kutoka New York, sauti ya Umoja from the United Nations. Alors que le réchauffement record met à Unafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na pia televisheni mbalimbali wa shirika wetu, na unaweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org /sw kwa taarifa mbalimbali, makala na habari kwa picha. Mimi ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Wiki mbili zilizopita hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa kulifanyika vikao lukuki ambavyo kwa kiasi kikubwa vilileta wadau ili kujadili utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa SDGs, likiwemo lile la kutokomeza umasikini na afya bora. Miongoni mwao alikuwa ni mgeni kutoka Zanzibar, Tanzania, ambaye Asumta Masoi alizungumza naye ili kufahamu mwelekeo wao wa SDGs. Kwako Asumta. Majira ya mchana katika viwanja vya wageni kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York Marekani, tunapata mgeni si mwingine bali ni Mariam Mwinyi, mke wa rais wa Zanzibar na msarifu na mwenyekiti wa taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation.
Mwelekeo ni studio Umoja Mataifa tayari kwa mahojiano nami. Kubwa ni harakati za taasisi yake za kusongesha maisha ya wananchi, hususan wanawake wakulima wa Mwani, na ndilo waloanza nalo. Katika kila jukwaa nililosimama sikuacha kuzungumzia Mwani. Kwa hiyo Mwani umeweza kufahamika na watu wengi na hivyo kuongezeka mahitaji yake. Lakini kwa kiukweli kwa faida zake nzuri za kiafya na nyingine nyingi, manake Mwani ni mbolea, Mwani ni chakula cha wanyama, Mwani ni kipodozi ambacho ni kizuri sana. Kwa hiyo Mwani umeweza kujulikana. Hilo ni la kwanza, lakini la pili tumeweza kuwafikia kina mama 1000 wakulima wa Mwani. Akina mama hao kwenye hatua mbalimbali, kwa sababu la kwanza ilikuwa ni kuwasaidia kuongeza zao lile la Mwani, ukulima wao. Kwa hiyo tumeweza kutoa elimu ya namna bora ya kulima kwa kina mama hao. Vile vile tumeweza kuwapa elimu ya fedha ili waweze kujua uchumi na namna ya kufanya biashara zao ndogo ndogo kupitia Mwani. Lakini vile vile tumeweza kutoa vifaa, maana elimu iliendana na vifaa vya kuweza kuwasaidia katika ukulima wa Mwani. Tumetoa maboti, tumetoa mashine za kusagia. Yaani na boti ilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu sasa hivi kilimo cha Mwani kimekuwa kidogo kigumu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Joto likizidi, maji yanakuwa ya moto, kwa hiyo ule ukulima wa Mwani ambao ulikuwa unafanywa katika fukwe za karibu zaidi, inabidi mashamba yaende mbali kidogo tuingie ndani. Kwa hiyo kufika wanahitaji boti, wanahitaji pia kufundishwa sengeki kuzamia. Kwa hiyo kwa kweli tumefanya kazi kubwa. Na tumeweza katika watu wakina mama 1000 tumeweza pia kuwaweka katika makundi ambayo tumearasimisha rasmi ili waweze kupata mkopo. Swala lingine ni afya, hususan ya vijana balehe. Akamulika afua yao au programu itwayo Tumaini. Ni programu ambayo tunatengeneza taula za kike za watoto wa kike, kuanzia watoto balehe wa kike, ili waweze kwenda shule. Kuna tatizo kubwa sana, watoto wanakosa kwenda shule kwa sababu ya kipindi kile chao cha hedhi. Kwa hiyo tumeweza kufikia takriban watoto 5000 ambao ni shule kama 36 Unguja na Pemba. Na hiki kiwanda ni cha kwetu wenyewe, tumeweza kukijenga, tumeweza kuweka vijana pia wanaweza kushona. Kwa hiyo hilo naliona mimi ni fahari kwetu ya kumwezesha mtoto wa kike sasa kwa safari yake ya maisha katika elimu na baadaye zaidi, ili asiache nyuma. Nikarejea swala la Mwani na kumuuliza wanafanya nini ili wanawake wakulima wa Mwani wajiongezee kipato kwa kuongeza thamani ya Mwani wanaolima. Naam, kwa sasa hivi ambacho tuliweza kufanya haraka haraka ni kwa tulifikiria hilo, na ukweli ni kwamba naweza nikakupa mfano. Mwani unauzwa shilingi 1000 chini ya dola 1. Halafu akitoka pale mtu anayenunua akienda kusaga kilo moja Mwani uliosagwa ni 10,000. Sasa hiyo 10,000 ni Zanzibar. Tumekuja kufahamu Dar es Salaam ni 60,000. Wanauchukua ule Mwani wa 10,000 wanaugawa kwenye gramu ya 250 na pack. Mtu kwa sababu sasa hivi elimu ya Mwani inajulikana katika afya. Sasa wazo la haraka haraka, kwa nini nisimwezeshe huyu mama na hii mashine ya kusaga akaweza kupata 10,000 yake moja kwa moja badala ya kuuza ule Mwani uliokuwa umekaushwa tu. Tumetoa mashine za kusagia. Na jambo lingine ni katika pia kukausha kabla hujafika katika eneo zima la kukausha Mwani. Namna ya kukausha Mwani utakuta mwingine mara wanaanika chini. Wengine wana, yani kuna njia ambazo walikuwa wanatumia sio sahihi. Tumewasaidia wengine kupata vitu kama vichanja tunaviita. Lakini sasa nia yetu usogeze mbele kwenda kutafuta namna bora ya anika Mwani, namna bora ya kusaga Mwani, kwa sababu hata tumegundua pia zile mashine tulizotoa, kwa vile unajua ni vikundi vidogo vidogo havijakaa vizuri, leo mashine mbovu inakuwa kama haina mwenyewe. Sasa sisi tunataka kuja na mpango wetu kabambe ambao tunafikiri tutengeneze kama kiwanda kidogo ambacho sisi Zanzibar Maisha Bora Foundation ndio tukimiliki, ili tuhakikishe mashine inafanya kazi, ile mashine ya kukaushia inafanya, na hapo tutakausha katika kitaalamu, katika temperature wanayosema zinazotakiwa, tuje tuusage, na lakini vile vile kushirikiana na wao, tutawashirikisha wao kwenye kila, lakini sisi kiwe chini ya miliki yetu
ili tuhakikishe kinafanya kazi vizuri zaidi. Inaitwa yani tunataka kuingia, tuko katika hiyo nani tumeandika ndo mpango mkakati unaitwa wa social enterprise. Hiyo ili tushirikiane wao na sisi ili tuwafikishe huko. Kwa hiyo tuna mpango mzuri wa kuwatoa huko tuwafikishe kwenye kuweka thamani ili wasipate ile pesa ndogo. Na hatimaye ushirikiano wao na mashirika ya Umoja Mataifa akataja. Mfuko wa maendeleo ya kilimo wa Umoja wa Mataifa tumeshirikiana nao na hii ilikuwa ni ile katika kuwajengea uwezo. Sasa wanamna bora ya kulima ule mwani wao na kuwapa vifaa. Wametusaidia. Lakini pia tumeshirikiana na UNDP. Sasa ile mpango ule wa kuwawezesha kifedha, kupata elimu ya fedha, namna kwa wametusaidia wao. Kwa hiyo wapo wa mashirika ya kimataifa, tunawashukuru sana. Asante sana Asumta Masoi na kila laheri Zanzibar Maisha Bora Foundation katika kuinua jamii huko Zanzibar, Tanzania. Sasa ni wasaa kujifunza lugha ya Kiswahili. Mchambuzi wetu hii leo ni Dr. Josephat Gitonga kutoka Kenya, ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwenye kitivo cha tafsiri na ukalimani. Anatufafanulia maana ya methali, mapenzi ni kikohozi, hayawezi kufichika. Methali hii ina maana kwamba mapenzi ni hali ya kutamani na kukipenda kitu au mtu kwa ndani sana. Mazungumzo na vitendo vya wazi huyaanika hadharani mapenzi haya. Ni kama kikohozi. Mtu akishikwa na kikohozi ni lazima akohoe, na kukohoa huku kuna ashiria kwa watu wote kwamba alikuwa na kikohozi ambacho hakikufichika. Inatufunza kwamba huwezi kuficha kitu au jambo unalo litamani. Penzi halivichiki. Ama kwa hakika mapenzi ni kikohozi, kuyaficha haiwezekani. Shukrani sana Dr. Josephat Gitonga. Nami nakunja jamvi hii leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa vipindi vyetu vya radio, kumbuka vinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa. Na kesho Ijumaa pia utapata jarida letu. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi pamoja na video nyingine mbalimbali kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa X ni Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN kupitia App Store na Play Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba wenzangu wote walioshiriki kukuletea jarida hili, naitwa Flora Nducha na kutakia amani na kwaheri kutoka hapa Umoja wa Mataifa, New York, Marekani.